Moja kati ya tukio ambalo tukio tumeza kushuhudia ni kuhusiana na mchezo wa klabu ya Simba zidi ya Yanga uliochezeka kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Mchezo tumeweza kushuhudia umekuwa na matukio mbalimbali, lakini pia tukumbukia kwamba mchezo huo uliweza kutamatika kwa dakika 90 huku Yanga wakiwa wameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0 na kuwafanya Yanga waweze kuchukua pointi 3 muhimu na huku wakiendelea sana kuwatambia watani zao wa jadi. Basi mmoja kwa mmoja naviambiwa baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo tumeweza kushuhudia matukio ya uwanjani lakini pia ya nje ya uwanja na tunaona yamezidi sana kuleta taharuki kubwa sana na huku baada ya uchunguzi kuweza kufanyika zaidi. Basi tunaona shirikisho la soka hapa nchini Tanzania likishirikiana na bodi ya ligi limeweza kutoa tamko zito sana na huku likichukua hatua kali sana kwa klabu hiyo ya Yanga. Na moja kwa moja kabla kuendelea na taarifa yetu, je, unaviona bodi ya ligi kuweza kuchukua hatua hii na kutoa na kuweza kutoa adhabu hii ni sahihi ama si sahihi? Basi nakuomba fanya komenti hapa kuhusiana na taarifa hii ambayo tuliweza kuandalia hapa. Tunaamini kwamba wewe unafahamu masuala ya kisoka na sheria zote unafahamu. Basi kikubwa tunakuomba fanya komenti hapo na tuendelee kupeana zile taarifa zote moto moto kuhusiana swala zima la mchezo wa klabu ya Simba zidi ya Yanga uliochezeka kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kabla ya kuendelea tunakuomba tufanye kugusa neno subscribe hapo na pia kisha unagusa na kengele ili tusiweze kupitwa kwa habari matumoto kwa wakati mwingine. E bana, baada ya kuweza kushuhudia mchezo ambao ukiwa umekutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ambao mchezo huo uliweza kutamatika huku Yanga wakiwa wameibuka kwa ushindi wa goli 1-0, lakini kuna lile sakata ambalo liliweza kuhusishwa kuhusiana na mchezo huo. Tufahamie kwamba klabu ya Yanga waliweza kutumia mbinu nyingi sana ili tukuweza kufanikiwa kushinda mchezo na tunaona bodi ya ligi wameweza kufanya uchunguzi mkubwa sana na moja kwa moja wameweza kutoa taarifa rasmi. Taarifa kwa vyombo vya habari, kamati ya uendeshaji usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Julai 6 mwaka 2021 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya Vodacom mechi namba 287 Ruvu Shooting zidi ya Police Tanzania. Timu ya Ruvu Shooting FC imepewa onyo kali kwa kosa la mchezaji wa timu hiyo Simoni kwa kwala kuvaa jezi yenye namba 71 mgongoni. Kamati inazikumbusha klabu zote kuwa namba zinazoruhusiwa ni kati ya namba 1 hadi namba 60 tu. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Juni 24, 2021 kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 fungu la 2.5 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 208 Simba Sports Club zidi ya Yanga Africans ama timu ya Yanga. Timu ya Yanga Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 3 taslimu kwa makosa yafuatayo: 1, kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalumu unaotumiwa na timu. Kutumia namba 2, kutumia mlango wa chumba cha uandishi wa habari media center badala ya mlango maalumu unaotumiwa na timu. Namba 3, kuingia uwanjani kupasha misuli wa ampu kwa kutumia mlango wa geti B ambao haukupangwa kutumika kwa namna yoyote. Lakini pia namba 4, kutumia chumba cha wafanya usafi wa uwanja kwa ajili ya kubadilisha nguo badala ya chumba maalum cha kubadilishia nguo, yani dressing room. Hivi basi hayo ndio makosa kama uliweza kushuhudia hapo, kuna makosa takribani 4 na huku klabu hiyo Yanga basi imeweza kutozwa faini taslimu shilingi milioni 3. Lakini pia wameweza kuendeleza bodi ya ligi kuzungumza kwanza, pia timu ya Yanga Africans inatakiwa kulipa shilingi 800,500 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wa kuingia
uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo. Na wameweza kumalizia matukio hayo yaliyotokea katika mchezo uliochezwa Julai 3 ya mwezi Julai 3 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 15 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na kuhusu taratibu za mchezo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB Julai 8 mwaka 2021. Leo hii hiyo taarifa imeweza kutolewa rasmi kuhusiana na sakata hilo. Tumeweza kushuhudia kama mlivyoweza kuona hapo ni jinsi gani ambapo klabu ya Yanga waliweza kufanya makosa kama manne hivi, na hayo yamewagharimu kama shilingi milioni 3 za kitanzania keshi. Hivyo basi klabu ya Yanga na jika iweze kulipa fedha hizo, na huku tunaona huenda kama vile waliweza kutumia mbinu kubwa sana ili tu kuweza kupata matokeo hayo. Tukumbuke kwamba hili ni soka letu la Kiafrika, basi kila moja anaamini kwamba kile anachokifanya ni sahihi. Basi hilo ndio jambo ambalo tunaona hadi hivi sasa likizidi sana kuzungumziwa, lakini kikubwa tunaamini kwamba TFF ikishirikiana na bodi yote ya ligi, wao kama wao ndio wenye majukumu ya kuweza kufuata kanuni, basi kanuni wameweza kuzitoa rasmi. Na kiukweli tunaona hadi hivi sasa Yanga imeweza kupigwa faini hiyo ya shilingi milioni 3 keshi za Kitanzania. Na sisi tukwambie tu webda wetu usikae mbali, kwa sababu tuna mengi sana tutakuja kukujuza hapa baada ya dakika chache ambazo tulizoweza kukuletea taarifa yote hii kuhusiana na sakata hilo ama kuhusiana na mchezo ule ambao tulishuhudia. Ulikuwa ni mchezo wa mbinu nyingi sana, kila timu iliweza kutumia mbinu, lakini timu ambayo iliweza kufanikiwa kudhibiti mbinu ya wenzake, na tunaona Yanga waliweza kutumia mbinu zao binafsi na mwisho wa siku kuweza kufanikiwa kupata ushindi muhimu sana kwao na kuweza kuendelea kuweka ile heshima. Hivyo basi tukwambie tu usikae mbali hapa, tuna mengi sana baada ya dakika hizi chache. Tukushukuru kwa kukombea, asante sana wewe unaendelea kutufuatilia, ni kwamba tunakupenda sana, lakini kikubwa tukwambie kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto, kwa sababu timu nzima ya Kibwa Online TV ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote moto moto kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo inazidi sana kutuzunguka. Lakini tukuulize, je, unaviona hiyo faini ambayo iliweza kupigwa klabu ya Yanga ni sahihi ama sahihi? Lakini pia je, unavyoona ni nyingi ama sio nyingi? Na pia bodi ya ligi imeweza kufanya majukumu yao, je, wamefanya kitu cha msingi ama si msingi? Basi nakuomba pia fanya comment hapo kuhusiana na swala zima la sakata hilo. Kikubwa sisi tukwage tu, hatuna mengi kwa sababu tunaamini wewe ni mdau wetu wa nguvu, na tukwambie hapa hapa ulipo, basi usibanduke kwa sababu tunaamini kwamba hapa ni kituo chako cha habari kwa wakati maalum kabisa. Tukwambie asanteni, kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi, na sisi tumekuchagua wewe kwa sababu tunakupenda sana.